ukumbuke siku ya leo ni siku ya kukumbuka mambo ya Yesu Kristo. Na ni muhimu sana. Na kanisa zote siku hiyo ya kuangalia na kuelekea mambo yale tunayofanya mazuri, kwa sababu siku ya leo, ya jana, ya leo na Monday, hakuna mtu yuko roho ya Mungu aweze kukumbuka siku hiyo. Kwa hivyo tukitenda mambo mazuri kwa siku ya leo, Mungu atakukumbuka kwa sababu ni siku yake. Leo ni makumbusho ya siku yake. Kwa hivyo ujioshe, hata hawa hawa kwa maandamano wajioshe. Haiwezi akakuja na hiyo mambo mpaka Jumatatu tukienda Jumaine waanze hiyo kukabaya na kuzungumza kwa vyovyo. Na nauliza leo na kudinga, kama unataka hata kuwa kiongozi, usitukanani. Lugha ingine unatumia ni lugha mbaya sana. Umetukana na sasa kwa safari karibu tatu. Kuna umetukana ya kutosha. Wewe ukitaka uongozi, pata tukanana, nyenyekea. Biblia inakuambia ukitaka kuwa mkubwa, kuwa mkubwa kuliko wote. Na ufanye nini? Nakumbuka yule mama alichukua mafuta yake ili akupaka nywele nzuri sana. Akaenda kumpaka Yesu nini? Mguu. Mafuta. Wewe mama ni mama na hata tuko nao hapa. Hata hivi tabaa tukawa tunatekeleza jioni kwa njia nzuri. Hiyo mafuta hiyo atakaye kupaka aende akaopake Yesu. Sio mbona? Hiyo ni baraka. Hata wewe utakuwa kuwa mkubwa, nyenyekea kuliko wao. Hii ni mambo ya kama nini? Lakini ukijiweka mbele itakuwa ni shida. Na tunajua ile shida hiyo ya nini sio kitu kingine. Sisi tunajua, mimi najua. Shida yake moja tu ni njaa. Yake si ya sisi. Yake. Kwa sababu ndio kwanza mkoo ilionyesha atakuwa mwaka na moyo wote anajua kwanza kwa sababu tukafanya nini? Tukapanda na kile. Lakini njaa yake ya tumbo ile za pasta ni kubwa sana. Na hiyo inaweza kuwa sote. Wazungumza na rais huko, wasikizane, hawaanza kuzungua si barabara. Sisi tuende kwa bunge na hizi amesema sisi mwisho kwa hizi yenu hapa na mjumbe alichagua na mkachagua kama ni wewe na wewe ndiye hawa tu ni watumishi wenu ana na mali si ndio wao sisi mko na nyumba ama nasikia mnaita akigoma moto bali mnafanya na mambo yote kabisa ya tai na sio gao na yeye watu wengi inaona watu wachache sana hapo ndani kuzungumza mambo ya nini ya Israeli kwa kuwa wao wanafanya muziki. Hata sisi tukiwa Kenya mzima tuna pahali ya kufanyia mambo yetu kuzungumzia bila kupigana na ni wapi na ni kwa bunge. Lakini baada ya kwa hili ni gari la shaka na rais wetu Ruto ameniambia ni mbuni kwa pahali hakuna handshake. Handshake hakuna. Hakuna handshake. Ulikuta hiyo handshake yuko kwa mtu mwingine baya. Unajua roho mbaya kama kwani tunaumini ni tunakuwa tunafukuza hiyo roho mbaya kusalimiana hata anasema hawezi kusalimia ndani ya chakula akijaribu asalimie ndani ya chakula atatengenezwa mzuri ya kuwa mzee kwa maana kwa sababu ndani ya chakula ni mtu ambaye anatoka kwa kulipo faida si ndio na hiyo ulipigania hiyo na mwanadamu yote yuko kama yeye tu unabaki maradhi kwa nini atakoki maradhi yote yake yake na kweli ndio ndio chakula. Na mbele kwa wakati. Sidiwa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana wale wametoka Nyanza, wale wametoka sehemu zingine za Western. Mungu awabariki tuko pamoja Kiswahili. Na sasa tumekuwa na wale wengine. Nikuja Western. Nikuja Nyanza. Na kanisa wao litakuwa Israeli. Na hiyo sehemu ni tangu kuliko yetu hapa sasa. Kwa sababu hawa wanakaa chini wanafanya mambo yao. Mimi nataka kuja huko siku ile huko na mambo makubwa sana ya Israeli huko. Nikuja tutembee sisi wote tukiimba. Wewe kabisa kwa uzuri kabisa. Ukifanya nini? Tukiimba kabisa. Hiyo ndio tabu sana, si ndio? Kwa sababu kila mtu anaona. Sina sima uko kwa nyumba. Hata kama bado yuko ndani na nini? Naomba sema na ndani mpaka wanakaa chini ya miti. Chini ya miti. Ya miti. Na wanafanya mambo yao. Ila unafikiri Petro alipokuwa juu ya miti? Unafikiri ilikuwa mchezo? Sakayo. Unafikiri ilikuwa mambo ya mchezo? Wao wanasemaga Sakayo ati Yesu alimuona akiwa juu ya miti. Lakini Yesu aliona Sakayo kwa sababu alikaa kwa miti mahali ingeanguka. Hiyo ndio alimsikia kwamba hii mtu anakaa pahali miti sasa fanya nini? Unaomba yake akamwambia tazama usianguke na yeye anakula kwako. Si ndio? Hata sisi
tukae kujua Mungu anakujua. Tukua kwa jua hili, tukua kwa alipopote, Yesu wako pamoja na nini? Na sisi. Nashukuru Waisraeli kwa kunipa nafasi na nikasikia kweli. Unajua kuna watu wanakama na majani ya jeli. Imuti huku. Anaenda, ng'ombe inakula kwa wenyewe, lakini mfugaji mwingine, lakini ikikuja hasa nyumbani, ndio anakama chini na ndoo. Mwenye maji ya watu, kule nachukaji kwa wengine wote. Sipo sita. Kwa hivyo ninajua, mwenye ya mwungu na chukukana. Mwungu ni kata. Na hivyo kwa mwungu kani.